tangu 2006 nimekuwa nikienda hospitali mbalimbali zindogo ndogo kwa sababu sikuwa na uwezo. Sasa imeenda mpaka nikalemewa, lakini ikafika 2008 nikaenda MTRH ambayo iko Eldoret Moi Referral, nikapima lakini nikalemewa. Sasa waliniambia kuwe na 1.5 million ndio nienda kupima ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa kidney. Sasa kufika saizi nilikuwa naishi mchi wa Eldoret, kazi tulikuwa nayo, kazi ikaisha, kibarua ikaisha, tukaona wacha turudi mchi wa Kemera. Na punde si punde mstuko wa moto ikatokea kwa nyumba. Hata dawa nilikuwa natumiaga ilikuwa nimenunuliwa na ndugu yangu ikaungulia kwa nyumba. Sasa kufika saizi mimi sina dawa yoyote na inahitajika nienda kupima hiyo ugonjwa wa moyo na hiyo kidney. Kwa wiki nilikuwa natumia almost 15k kutumia tu madawa ya kupunguza makali. Na vile nilikuwa naenda hospitali nilipimwa nikaambiwa ni RHD ambayo si mimi sielewi, lakini walisema ni ugonjwa wa moyo. Moyo inaendelea kwenye kukua kubwa. Tuseme hii mwaka ianze mimi sijatumia dawa continuous vile nilikuwa nimeandikiwa. Walikuwa wananisaidia kutoka nyumbani nikipata hata ya wiki moja nashukuru. Lakini tangu vile hii mwezi wa sita uliingia sijatumia dawa hata kidogo. Niko tu. Hata kutoka hapo nyuma nimekuwa nikisaidiwa na mandugu zangu. Mama yangu ana uwezo wote, amekuwa akinisaidia, ameuza ng'ombe, ameuza hata shamba, lakini mwishowe bado sijasaidika. Naomba tafadhali mnisaidie nipate kwanza kutibu mwili wangu, niende nipime hiyo moyo, nipime hiyo alisema kidney, ndio nijue shida yangu, na mnisaidie watoto wasifukuzwe shule. Nimekaa na yeye kwa muda huu wote. Nimekaa na yeye, tumesaa na yeye watoto watatu. Na nimekaa na yeye nikamuelewa ni mgonjwa. Mimi nimekuwa nikifanya kazi nikimnunulia dawa saa zingine. Halafu saa zingine nachikaza ndio nilipia watoto shule. Lakini kwa saa hii vile nilifika kulipa nyumba nikaona ni gharama, nikamwambia wacha tu tuende nyumbani. Sasa tumefika nyumbani, hatuna mbele na nyuma. Nyumba imeungua na kila kitu yote, hata nguo hatuna. Tumepaki tu hivyo watoto wako shule. Mtoto mkubwa ako form 2, mwingine ako form 1, mwingine ako PP2. Lakini sasa wote mimi mwenyewe nimelemewa huyu mzigo. Sina hata mahali hata pa kuweka hata mboga peke yake. Nimeshindwa hata kibarua siendi chuo, hakuna mwenye ananichua hapa. Sasa hata huyu msichana mkubwa mwenye ako shule anasoma Marakwet, yeye hakukucha nyumbani. Sikuwa na hata nauli ya kukucha nyumbani. Harafu huyu mwenye ako form 1 yeye alipata tu mwingine tu akampandisha tu pikipiki mpaka nyumbani. Chu alikuwa anaelewa mimi. Sasa kwa saa hii kweli naomba tu mwenye tu ananitazama, mwenye tu ananisikia kweli, haki anisaidie tu kweli. Mimi kweli sina mbele na nyuma, haki ya Mungu. Saa hii tu penye nimefikia mimi naona hata ikuwa nimeamua tu hata nienda hata mimi sautalipi ama katali. Chu hata penye napitia kweli ni magumu. Sina hata sabuni, sina hata mafuta yata ya kupika. Yani tu hata mimi ndio nilikuwa msaada wa kila kitu, lakini saa hii sina kweli. Mimi naomba tu mwenye tu ananitazama, tu mwenye ananiangalia tu anisaidie tu. Mimi sikuwa masikini, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu nikisaidia watoto yangu.